Nairobi pia watu huuawa, Mombasa, Nakuru, Eldoret watu huuawa. Lakini mtu akiuliwa, mtu yoyote ambao anauliwa hatajwi kama mtu wa kabila fulani. Anatajwa kama mtu ameuawa na ameuawa na muhalifu. Na sasa hivi jamii yetu ya Mandela tunataka pia waweze kuelewa ya kwamba mtu ule anaua watu ni muhalifu na hana kabila, na muhalifu hana kabila. Na ile mambo zamani tulikuwa tunasema gare wameuawa, wameuliwa na dugudia, ama dugudia wameuawa, wameuliwa na gare, na mambo kama hayo ndio inafanya tunaanza kuuana kikatili kama jamii. Tumekubaliana kama viongozi, County Security Committee, mimi pamoja na viongozi wengine including members of County Assembly, ya kwamba wale watu wameuana this time around, hatutakubali kuitwa watu ya jamii fulani wameua jamii fulani, bali tunataka waitwe hawa wahalifu wameweza kuwa raia, na hawa wahalifu lazima wapatikane.